Mheshimiwa, hongera sana kwa iftari ya leo. Asante sana. Kwangu mimi ni kitu cha ajabu ambacho nimekiona kwa iftari imekuwa ni iftari ya mfano. Tumeona mastaa mbalimbali wameandaa iftari, lakini iftari ya leo imekuwa ya kitofauti kwa sababu imelenga kwenye makundi ambayo yana uhitaji. Wazo hili lilikuwa ni wazo la nani? Kwa kuwa mimi ni kiongozi na naongoza halmashauri kwa maana ya baraza la madiwani, nasema ni wazo letu mimi pamoja na viongozi wenzangu. Kwa hiyo tumeona ni bora kukaa na watoto yatima, lakini pia kama ulivyoona hata mgeni rasmi pia wengi wamezoea kumuona mgeni akiwa kiongozi mkubwa, lakini kwa kurudisha heshima na thamani ya kundi hili maalum, basi hata mgeni pia amekuwa ni miongoni mwa watoto hao. Ndio maana umeona leo mtoto Rukia, mtoto asiyeona kutoka kituo cha Tuangoma, amekuwa mgeni rasmi katika tukio letu, na sisi kama viongozi tumempokea kwa heshima zote, na kwa kweli nilikuwa nimekaa naye pale, Rukia amefurahi sana na kutegemea kitu kama kile. Tofauti na iftari, labda kuna msaada wote wa kifedha au wa chakula ambao umetoa kwenye hivi vituo vya wahitaji? Ya tofauti na iftari hii, najua baada ya iftari hivi karibuni panakuja sikukuu ya Idi. Kwa hiyo kwa vituo tulivyoweza kuwa navyo leo tutavipatia mahitaji kuelekea katika sikukuu. Kwa hiyo kama ambavyo tumelizungumza pale, tutawapa mahitaji yao ili watoto wakale sikukuu kwa furaha kama ambavyo sisi tutakavyokula wengine katika majumba yao na watoto wao, basi na hao yatima pia ni wa kwetu. Kwa na sisi halmashauri tutafanya kitu kwa vituo ambavyo leo tumekuwa navyo, isiwe tu kufuturu leo, lakini pia hata Idi kuwatengenezea utaratibu wao kula vizuri. Ni watu wangapi ambao mlikuwa mmekisia kuwa nao katika iftari ya leo, ni ukilinganisha kwenye wilaya yako ya Temeke? Leo tulikuwa tuna mpango wa kufutulisha watoto 400 na tumefanikiwa, wamekuwa zaidi ya 400. Kwa hiyo unajua ukialika hivi idadi inaweza kazidi, lakini kwa sababu si ni wazazi, kwa tumepokea zaidi ya watoto 400 na tunashukuru wamefuturu salama na magari yamewarudisha kwenye vituo vyao kwa usalama. Yeah. Mwitikio ulikuwaje? Mwitikio mzuri wa madiwani, viongozi mbalimbali, na ni jambo ambalo limependwa. Kwa hiyo na sisi kama viongozi tunafurahi, lakini pia tumewaona watoto wenyewe pia hata mgeni rasmi namna ambavyo wamelipokea, kwa kweli kwao imekuwa surprise wao kuwa wageni wetu, lakini pia na mgeni rasmi kutoka miongoni mwao. Kwa hiyo na sisi tumejishusha kwao leo na kuwathamini, na tunaenda mwezi wa Ramadhani kwa kuishi na jamii zote. Naam. Kwenye kuandaa iftari yenu, nahisi mlikuwa mmejumuisha makundi mbalimbali, yatima, watoto na imani. Kwenye makundi yenu, je, wazee walikuwepo? Naam, walikuwepo. Tulikuwa na mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Mtulia, na katibu wake mzee Mbonde, lakini na wazee kutoka kata mbalimbali, mashehe wa kata zote walikuwepo. Kwa hiyo ni tukio ambalo limepata mwitikio wa viongozi wa kidini na viongozi wengine kutoka makundi mbalimbali. Swala hili litakuwa na muendelezo? Naam, tunategemea liwe na muendelezo, na sisi halmashauri ya manispaa Temeke tumefanya pia tukizidi kukumbushana sisi na wenzetu kwamba watoto yatima ni kundi maalumu ambalo linahitaji jicho la kipekee, linahitaji faraja ya kipekee. Kwa hiyo sisi tutaendeleza kila mwaka kufuturu nao na kula nao. Neno lako kwa watu wote ambao iftari ambazo zimefanyika, neno lako ni lipi? Neno langu, iftari ni jambo jema, na kila aliyefanya amefanya kwa wema ambao yeye ameutazama, lakini sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke na mimi mstahiki meya, sisi tumeona tuje na staili ya kufuturu na makundi maalum, hasa watoto yatima, na nitoe wito kwa wenzangu kwamba katika iftari hakuna anayekosea, kila mtu anakuwa na dhamira mbalimbali. Kwa hiyo lakini tusiwasahau watoto kweli, wapo watoto wenye uhitaji mkubwa sana wa chakula, wapo watoto wenye uhitaji wa kula vizuri, wapo watoto wenye uhitaji tu hata wa kutoka out na kuungana na jamii nyingine. Kwa mfano kama leo tumekutana na watoto wasioona, tumekutana na watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa kweli tumeona nafsi zao zilivyofurahi
Kwa hiyo niseme katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tuyafate makundi mbalimbali, tuyafate makundi yote, na waliofanya kwa makundi mengine pia hawajakosea, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo. Huyu atatizama hili, wengine atatizama kundi jingine. Kwa hiyo sisi tumetizama kwa kuwafutulisha watoto, lakini pia kwa kumfanya mtoto kuwa mgeni rasmi, lakini haishii hapo tu kwamba tuwafutulishe leo afu tuache. Hata sikukuu ya Idi tumepanga kuhakikisha watoto hawa wanakula vizuri na vituo hivi kuvipatia fedha ambazo wataweza kupata mahitaji yao. Kwa hiyo nitawatembelea kabla ya Jumamosi kwa vituo tulivyokuwa navyo, kwamba hatujaishia kufuturu nao tu leo, lakini pia tutakwenda nao kula vizuri siku ya sikukuu kwa kuwapa mahitaji yao yote ya sikukuu ya vyakula na mengine ambayo walimu wao wametuambia. Kwa hiyo mimi nasema tumelianza hili leo kwa iftari na tutamaliza nao katika sikukuu kwa kuzidi kuimarisha furaha ya jamii za watoto wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa, una ujumbe gani kwa wakazi wa Temeke kuhusu mshikamano na kusaidiana katika kipindi hiki cha Ramadhani? Ndugu zangu, si wa Temeke tu, wa Tanzania wote. Ndugu zangu, maisha haya aijuaye kesho yetu ni Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na nafasi ya kutenda japo tone la wema, basi tenda, kwa sababu hujui kesho yako. Hujui wema ule ambao unaweza kuupanda leo, kesho utakulipa nini. Na hasa unapokuwa na afya ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia na ukawa na uwezo wa kufanya chochote hata kidogo, basi kifanye. Kwa hiyo kwa wananchi wenzangu wa Temeke, tuendelee kutenda wema, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi mazuri ya nchi yetu na viongozi wetu mbalimbali kwa taifa letu. Tuendelee kupendana, tutunze amani na kutenda wema, lakini zaidi tusisahau kulea watoto wetu wawe watoto wema. Tuwalinde jamii, tulinde watoto dhidi ya maadili mabaya na mambo mengine. Asante. Je, na swali la mwisho, kuna watu ambao wanahitaji kweli kusaidia watu, lakini hawajui wapi pa kuanzia. Unawashauri nini kwa watu ambao wanahitaji kusaidia lakini hawajui pa kuanzia? Sisi viongozi kazi yetu ni kuonesha njia. Kwa hiyo tukaribishe makundi mbalimbali ya wadau wa hisani na wafadhili mbalimbali wenye uwezo. Wanapokuwa na nia ya kushika mkono makundi mbalimbali, waje rasmi katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tutawapokea na kuwafikisha kwenye makundi maalum yenye uhitaji kweli kweli. Sisi tunayajua na tunawaomba wadau wengine wajitokeze ili tuweze kuwashika mkono watoto na makundi mengine mbalimbali. Asante. Tunakushukuru sana. Asanteni sana. Asante. Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa 2 na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.